Ngeranda hevi no fine mchwe. Eh. Ngeranda hevi. Nayambiyo kuimba pye damu ili panono panono. Nasukana kuisha ne chivechi. E kwamba kabiri no mbano kula tebera mwiti bye fifi ya kulisha esavi. Panono panono. Baka ne fe chivechi fili fi mu di compost fya isuile. E iri no mbana ikire muna baturetere esavi. Kashi pari ino isesa vidire umfika vidire mune kase kuino mutishiba. Eto na bombele pari iti tishiba. Walumbula kona wa kwa kuile kwa wana kile kwa? Na wana na oba ringa kuileko. Joseph Murenga. Francis Murenga. Victor Murenga. Eko tuwa pere ya kope. Ngawe na morewe na tabale kwa kona kubaku na ilo wali pa uti uko se. Wa mama wangibe na wale tupera fie chaku ya pa uti chiko sepa kuimbe hii ne fish pond. So, mulu wika finishi ya mu composter. Imishila ya fiumbu, katapa, compost ya nkumba, ne ya nkoko, na pimbi pia shiala. Ne misungu. Ya. Ebi. Ngo kufunda wila. Ero no kufunda wila mo. Si opala mi apapie ni ere chitaste. Ero no kufunda wila mo mwine muri compost. Kwa echa kufungi. Tawapangu. Uingira mo? Yo. Nende ingira mo no? Kira kosa. Sino mwuntu wa chigindiki. Kipi ingi ingira? Eee, uingi mwole kitashi ya kaji. Yo! Ya, ya, kiri. Ayo, kumye nita pamuru. Pamuru wapi? Kumwingi yena wale kiyadne kiyadida. Kuingi cha mkati sana hiyo leo kifungura. Pachi kuwaka. Tawana. Ako kantine na lipanga sana mkana. Kana kiki na feri maisha ya kikini. Kwa banga wile to kujani uchipa nuu kuchipa. Yena, dero nisi. Mbo kuchipa uki za kuchipa. Kika nuu kukuni. Mbo kika nuu kukuni. Yani, hindi kia wapa. Kuru ula fimi ya fivin. Nde mia. Mbe vipari fiti ya pamulu. Kami ni ndafo sako. Sikire fwe kwa kuu. Kufi kukumula. Kadi kie pak. Munga nsio mko mmoja dima chipinyo, singa beso yo mko na kinyesha. Ile ni mbona. Itu mwana kwa mandile ka ni nchipa. Kwani kia green kuni? Kuzi kukola bola we? Eh, kasi kukola. Naka soko pi. Hizi ni vinyo mbweza ngirewa na jewa resi ya ngrapa. Hizi si zumba. Eh. Kati kokola. Kati ali yo. Mwa peru. Eto wa shebali angula pangan. Mwela bika. Eh? Kila na mwela ngire. Hii. Mwela fia sura panshi pumishia. Kila fia lipati. Eh. Okay, midi. Chapwa. Na total mkwai. Mkwai.